Mnajua the year 2022 tumeingia msimu wa siasa. Sisi zote tunajua tarehe 9 tutakuwa na elections, general elections in this country. Na tumeanza kuona viongozi mbalimbali wakianza kujitayarisha kupigania viti mbalimbali. Kwa hivyo tunataka kuchukua this early opportunity kuwauliza, kutafuta viti, kuomba kura kwa njia inayofaa ya amani. Tunajua kuna wanasiasa wamekuwa wakitumia vijana wanunulia pombe, wapea pesa ili kwenda kufuruga mikutano ya wanasiasa wengine. To us, that is not acceptable. Kuna wale wanasiasa pia wanajaribu kurecruit na kuform criminal gangs. Wale watasaidia to sort out their political differences with their opponents. Hao pia tunawajua na tunataka kuwaonya, tunataka kutoa onyo kali sana. Wale wanataka kupigania viti wasijaribu kutumia vijana kwa njia yoyote mbaya ya aina hiyo. Vijana na wao pia tunataka kuwaonya wasikubali kutumika na wanasiasa kwa njia mbaya, hasa vijana wale wanaendesha bodaboda. Tunataka kuwaonya na kuwashauri ya kwamba wakitumika na wanasiasa wanunuliwe pombe, wapewe drugs na wapewe pesa kwenda kuvuruga mikutano ya siasa na kuleta violence pombe pembe zote za Kirinyaga County, watachukuliwa hatua kali za kisheria. Na tunataka kuwakumbusha ya kwamba wakati wanatumika na wanasiasa wajue wanasiasa na familia zao na watoto wao wanakaa Nairobi. Wengine wanasomeshea watoto wao ngambo. Kwa hivyo hakuna yule mtoto wao wataumia. Wao ndio wataumia. Wao ndio watakamatwa na polisi wapelekwe kotini. Na mkondo wa sheria upatikane. Ufuatwe. Kwa hivyo tunataka kuwashauri wafanye biashara halali. Kama ni biashara ya bodaboda, wafanye biashara ya bodaboda halali. Na hakuna mtu atawasumbua. Wanasiasa wajue wale wanafadhili hao vijana. Pia tunawajua, tumesema tumewajua. Na hata kama watafanya hiyo mikutano ya kupanga vile watatumia vijana vibaya wakiwa kwa maboma yao, pia kwa bahati mbaya tutawafuata mpaka leo. Tumeona tuchukue hii nafasi kwa sababu ni vizuri kueleza watu mapema ili tuheshimiane, kwa sababu sisi hatuna haja ya kupigana na wanasiasa. Wafanye siasa yao kwa njia pana na tutawaheshimu, nao wafuate sheria. Pia nataka kuchukua nafasi hii kuwauliza vijana wajitokeze kwa wingi kujiandikisha kama wapiga kura. Watu wanateta, wanasema kiongozi fulani ni mbaya, kiongozi fulani si mzuri. Lakini the only weapon that you have to change that leadership is through the ballot. Utatumia rungu. Kwa hivyo tunahimiza wajitokeze waweze kuchukua kura kwa wingi ili waweze kushiriki katika uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8 2022.